Welcome and welcome back to E8 News, we'll get the latest news. Juu Mucheru under fire. Ni pale Miguna ameenda na kumu expose vibaya. Miguna anasema ya kwamba nakuwa that Juu Mucheru anatumia Chinese expert of IT na washa kidnap IT wa IEBC ndo waweze kudelete all form 34 is from IEBC portal. Mnajua ya kwamba nakuwa kesi inaanza kesho ile imepelekwa Supreme Court na Raila Amolo Odinga ambaye ana claim alishinda election iliyopita, na nasema ya kwamba nakuwa William Samoei Arap Ruto waliiba kura, of which we don't know how it will end, but Miguna ameenda ya pale na anasema ya kwamba wanatumia Chinese IT ndo wa hack Savai IEBC wafute all form 34 is. Na Juu Mucheru ameanza kujibizana na Miguna pale, na Juu Mucheru anaambia Miguna na Abnasil, yule ni lawyer na senior counsel na ambaye atalipresent William Samoei Arap Ruto pale as Supreme Court, anaambia kwamba stick to your jobs za lawyer, wachene na mambo zingine. Na Miguna akamjibu na akamwambia kwamba nakuwa lazima I expose mambo yote ambayo yaende vizuri. Ladies and gentlemen, what's your thought on this? Munaonaje? Kunaendeleaje? Is it true Mucheru anafanya juu chini na jitihada zote zile kufuta all form 34 is from the IEBC portal ndo kusiwe na evidence? Munaonaje? Munaona itakuwaje? Thank you guys. Please, on our comment section, niambie vile mnaona. And please, make sure you subscribe to my YouTube channel. God bless you. God bless Kenya.